Sawa. Karibu katika mtiririko wetu wa masomo ya spoken English, maneno ambayo tunakutana nayo mara kwa mara katika Kiingereza cha kuongea. Kumbuka hapa tunajifunza jinsi gani tuongee kwa wepesi lugha ya Kiingereza. Bado tupo katika ile polite language, yani lugha ya staha. Kumbuka tulisema Kiingereza ni lugha ya staha. Na leo tunaangalia kipengele cha sita, maneno ya ufafanuzi, yani clarification, when you need some clarification about something. Yani labda mtu kaongea kitu hujaelewa au hujamsikia vizuri. Je, kuna maneno gani unatumia kuomba labda arudie au kumuelewesha kwamba wewe hujaelewa hicho kitu? Watu wengi watashawishika kusema neno repeat, repeat. Sasa hili sio neno sahihi. Kumbuka lugha ya Kiingereza inaendana na utamaduni wao. Kwa hivyo repeat ndio ni kusema rudia, lakini sio utamaduni wao kutumia neno repeat wanapoomba ufafanuzi wa jambo au hawajasikia kitu wanataka urudie tena. Kwa hivyo kuna maneno baadhi ambayo wanatumia sana Waingereza ambao nawe katika Kiingereza chako cha kuongea unaweza ukayatumia. Tuna neno pardon au pardon me. Mtu amekwambia kitu hujasikia vizuri, unafaa useme pardon me, lakini watu wengi hata hawaweki hii me. Akikwambia tu pardon, na haitamkwi pardon, inatamkwa pardon, pardon. Nasema, mtu amekwambia, hey, will you come tomorrow and come and visit us and something? Pardon? Na mara nyingi tukisema pardon unafanya hivyo. Sema pardon, na maana yani unasema au samahani sija kusikia, pardon ni kusamehe. Kwa hivyo unaposema pardon me unamaanisha nisamehe mimi, lakini sasa hatutumii kwa muktadha wa nisamehe. Tunaitumia pardon kwa muktadha wa unasema. Kuna mtu kama pia ni katika mazingira rasmi, mtu amesema kitu hujamsikia vizuri, badala ya kumwambia pardon, kwa sababu pardon hii inaweza ikatumia kwa mshikaji, kwa nani, kwa mtu mliyezoeana, lakini kama ni mazingira ya ofisi unasema I am sorry, come again, I am sorry, come again, au I am sorry, can you please can you say that again, I am sorry, can you say that again. Hayo ni maneno pia ambayo unaweza ukatumia. Pia unaweza ukasema I'm sorry I didn't get you, I'm sorry I didn't get you, lakini hii I'm sorry I didn't get you ni pia ni kwa mshikaji, sio kwa boss. Ukamwambia sorry boss, sorry I didn't get you, hii ni ya kishikaji sana. Kwa hivyo I am sorry come again ni ya kwa mtu unayemheshimu, hata boss wako unaweza ukamwambia hivyo, lakini pia boss unaweza ukamwambia could you please repeat that, could you please repeat that, samani unaweza ukarudia hicho, au could you please say that again, could you please, na kumbuka unaikumbuka tulivyojifunza. Pia unaweza ukasema say that again please, say that again please, na kuomba urudie hicho ulichokisema tena, say that again please. Lakini ukumbuke hii ukitumia sasa lazima uweke hili neno please, maana ukisema say that again unamlazimisha. Kwa hivyo unaweza ukasema say that again please, au please say that again, au please come again, au please say what you said earlier. Hiyo unaweza ukatumia kwa muktadha huo. Kwa hivyo tunapotoa maneno ya ufafanuzi, kumbuka haya ndio maneno mepesi ya kutumia. Tukutane katika kipindi kijacho. Usahau kusubscribe.